Thank you.
wanafunzi walipokuwa zikwenda mbali wa kilomita 5 au 6 walimuona Yesu akitembea juu ya maji. Najua sasa nimekuja hapa kuanza ibada hii ya misa na nikaongea na Grace nangenile kwa ashuki na bado wetu kwa ya kwamba watoto wetu wanapaswa kujifunza kwa lugha zetu na mila zetu. Kwa baba katika familia, hata mwana wa Mungu alizaliwa mahali kwa kuna baba na sio baba wawili na sio mama wawili, ni baba na mama. Nipo kwa hivyo unapokuja kuwakumbuka na kufurahia juu ya kazi yao yeye kina baba. Yes. Baby, you're a blessing, blessing.